أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد أشهد يا حبيبي يا قرة عيني يا رسول الله أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلم وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين صلى عليك الله يا علم الهدى صلى عليك الله يا أبا القاسم صلى عليك الله يا رسول الله يا ليتنا كنا نهتدي بهداك يا ليتنا كنا معكم يا ليتنا كنا نهتدي بهداك فنفوز والله فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى آمنا بالله صدق الله العلي العظيم بارك الله لي ولكم من القرآن الحكيم معنى تشيني يلزم وسوكا مرسومي تاريخي يوانجو وتوكفو وفيردوني فإذا جندري براو وكتيك وريجا رسوم تاريخي يوانجو وفيرا بمجا وفو na hali uyonjongo nzuzuri wasukamba rivite wakatu watu rsome tarikhi ya njongo za vira na wantu wa vira awi muhimu ndo wasuangalia zori za ashu harme ya asuri yatu na izama zatu ona nyangu dunia kayazi ya wewe isenda
babiri mame nyangushu meshurongolo mwanadamu ajipara ujumweshivanda shanzi na hamwa wanadamu vaka wanadamu wema vaka na wanadamu wai duniani wano watu watukufu duniani uno watu wa staarabu na watu wa shujaa watu wa ria Mungu watu wa alami wafaiwanyawe beu wakati ni uhuhu duniani uno wajua watu majaba mafwali wapeu wafanya nyenja baza uhuru wanyawe wabitali yutu zuri mbele za wanadamu harimo izama zote ilwa mapamba Daashu weukaba some tarikhi ya Zozavira tarikhi ya Zimimat Zavira tarikhi ya watu wa vira kabla yatu ili arenge darsi na Zozafanisha watu wa renga wa darsi na majabbar haivu ilu amba wanania ya hukaba wakewa jau majabbar yudi imana mtuparamba wa watu wengi wanyesa udhulma dunian waka majabbar dunian bende ivu ilu amba wa sheke za watu waka majabbar wajabbar paswa na yangu wasima isilamu na wasilo mwamba resivenza vanilu yo dunia nirhasbulo mingoni wa uwantuwema rahimrekia na Mungu renda rahasbulo mingoni wa uwema watopara wiradhi ya Mungu ya muhimu wa suhukamba rsume itarikhi ya uwantuwatu duniani yonu mitume na wao na ubora ya wanadamu duniani yonu mawali ya Mungu na watu watukufu bemengoni mwa watukufu mawali ya Mungu yalazimika barichi fanye wanazoni harmaz madrasa za uhayat yao de wanchi ilu abawa nasibishi hana mtumi Muhammad de wanchi mtuwa paramba mtuma wasifwa watuku za arambia manamuwa shenkeze arambia manamuwa lunye arusu ya hukamba baada yangu namuwa lunye baso na yangu haudunga manzita hadisi ilo mwakwamba riyadisa leo hili sijo hadisi tena mahadisi ya ili kiana na al-imamu aliyu karamallahu wajhahu al-imamu ali zizirongo wa nzizirigea ujwala yae ka ishara njema morde ya lode mufayade ni dalili njema imama alaka mana morde wanapia ajayu iti wakata akaharmo zama za ushababi zama za ufulera ajapara wakati atende aja umtumumu apara mahasitini basi baada hili wamekwamba rijuwa haushashi na nguhu dzwala yae tawa kata aja jipara harma ushababi ne rijuwa ukamba de wakata kama na msa shababi mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu wa alayhidaka mtaha bajito we fidya asbabi ya we Muhammad na hasbabu ya usilamu
على من يوكا بنفسي لك الفداء يا رسول الله. بابا ما نمت شباب تمام يوكا بانكات ما كفيري وجب تعمو محمد مزي وقاموري شباب لأموج بس وكتاكو لأموجي أموسي علي أمان زاحك Alayda stekeleza. Bimigun masikomu zidu ama Muhammad daka amambiazo. Amambia ukama nana ilawa tavaviri muda. Utuviga na ahali yatu. Mutawi makafiru mabovuwa. Sizo migun matobo imam Ali. Akareba. Mzogo. Ne auti ya ina mnalazimu haufanya hili divano itarikhiara mbiamba wa ina apana utukufu ya huvinga alfa watuma yaani zi Fatuma Fatuma ya handa ya kurungulo wako lewae mahi wa imamu Ali Fatuma tu binti Asad na Fatuma bintu Muhammad Fatuma tu Zahra mana wako amana mtamtiti Bebakana Fatuma yara urongola de Fatuma bint Hamza. Bakabin Fatuma zobao, bamana wa maulana Hamza. Ala kul hal, imam Ali aja vingi mafawatumwa wafanya msafarawo. Tawa wasilu wajao Madina. Msafara wa mtume aenda Madina, yaani vavo mtume ndabwa tena shikane shangina. Harmo hayatu wae, na usila mubu wa shikane shangina. Mana tina, mana hunde ya mtume Madina, aenda chipara hukamba, wae mtume, bewa mtu wa Madina, zikabila mubu wa muza Madina, au sina khazraji wakamba wao, wakani wakizimbe lomujuo kwa ya mami ya na mtuma manyangu leo hasibu umujuo nuhunu waho na wale mkizimbe li wawe do dhama na waturunti pi idha ni mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi ala wamaka na wayali uvahif akafinya huo wakotezo wa sheri na uvungulu ana aja Madina aja jipara mauri atende hana mfalume Bayonze isi esi kumwa. Yudi manda mambia na mbabapo. Abuashikane shangimi. Kaila tena amba mtume wa hira antutuha mungu. Bajipara ukamba amtume wa kupanga na maisha ya wanadamu. Na hulea maisha. Yudi manda mungia ukamba. Aya mtuma shushu wazu wakataka maka za usomesa wanadamu wa mjue mungu wa mwamini wa mini na kula tawana zuwazami ama aya zaja ashuka Madina aya zaja zipange umba wa shuslam zipange ya malago zipange na idawla zipange na maisha ya maislam so kati mtuma wasi Madina Tunguza handa sifanya tina. Tungi handa ifanya. Anda unhude mkirwa. Ile tungi handa ifanya. Bimingun matu wangu zilio makwamba azifanya baada alavu nizeli kia nanei darsi ya tuleo. Katibabila mana muda mtuma laona inamneilu wa makwamba maisilamu bewa anshu ambaje wali wala maka watolo wa muji waja Madina waja jipara maka wasna shtokosho ntwa stabiha rahana wala nyawe ilu wa makwamba wa shmadina na mtumwambe namba umuji wa Madina tilmunawara kabla huka amba mtume aene harmo umuji wa kweli wa Yathrib بويلي والمدينة المنورة بيبعد متوم أواصل هرم ومجو أين أوتي نور بويلي وابا وموجي مزيمو أو نوانيش بس من قول ما تقول زلوم بقوم با
ntuma asifanya sketch hamwe tarikh nidukama ntuma akoshare nge mtu wash answer wash madina amzabulia mtu wash maka amwambia nyangulewe wanyo wanayana mkeba mtu wash madina akogola wanya he wash maka watu wa nyiswa nyiswa na mnayo atahamwiso Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ali azamirina Ali ibn Abi Talib. Benza wa maswaba. Arwa amma Ali fa huwa akhi. Ali wa Maryam. Nilo mwwe ilo wala haka. Yaani mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi akaba kulla ahijparan ma mawqif ya hutukuze mama Ali akomtukuza basi mengo matongozi wa mapamba azifanya ziba kama itarikhi duka ba wakati anisa maislam baina ma muhajirin na ma ansar amrengi Ali ibn Abi Talib arongwanga unde mwananyangu tutujui kamba wamne tisna mwananyangu de mwananyangu de deli Dalim na vipa. Kano la mambo wa kuhuchi. Utukufu, jilo utukufu. Dende kacho benza ya kama mtuma mtuwa ya kama wae. Dema ni nyema. Bewakati mtuma inda madina morado na mambia nguwa vwa maisha ya buzu. Because madili ya. Upanga indaula shoslamde ya jaa. Bimi ngu matwa mozile mo kwamba zistai kirizi rongo ya rwe dar sini ya leo. Le ulala ya imama wani. De ibaada aja madina. Kwa vira muda de aja lola. Basi ulola ya eja jesu. Amlo la den. Kone yangu, mwisi ngu amba utukufu. Aba mtumishwa haja de sayida tunisa ala. Salawat! Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Amwana mta shabab. Lazima ngiharu mwanrolo. Rungulo akapula afa ni hijra aja kana kiasi. Yamaha shirin na moja. Ta ibaate ni ilo mokwamba. Ta jolo lao, rongola labdangi zambaha mi lao mirar. Ula wana ne tarif. Bilas mwa jolo. Tu ge handales moun mambien. Aja simplo lale. I Fatuma tu Zahra. Fatuma tu Zahra. Mbambahi akomira umu abiha. Bani Muhammad ibn Abdullah akumira manaha baje umu abi hamahe wabba Fatima wa adzwala baada salatu rabbi wa salamu alayya shushu utume tabavira mahami tano sita wakatulilo kukomba kwa lio maka Fatima de adzwala Aishi Wanama hailo mbapamba de Aishi bebalani yomana mtana mahida jana kiliha ben sayida Khadija Kukubra. Gali ya mwana morde u Aishi hufayatma. Aishi alamu. Amwana mahi wakatako. Na hali yomana mtana. Tine yoko. Fatima na wayali yomana Aishi azakureishi wako mwanya sazo Muhammad. Msiju wa mamtume salawatu rabbi wa salamu wa alayhi. Akoju wa alawa mba endembele za mkaba sonu swali. Makureishi wa kusarbi ya kova wakatu wa kuenda arengeta. Marimbo ya zinya mamoru magonzi na zidamu waja wa mtsomoli ya zovala sujuduwa. Marra wa kurenga chove waja mtsomoli ya. Basi baadhi za wakati Fatima ako
zimbaroba na hija dagoni vatima kumjili yako kamengo mo watu wakoja wa mwose mtume wa mtowe zimtuntuzi na mara nyinga kulia na bako mwambia subiri mwezi watu mdaili ya bako Fatuma tu Zahra Rajam juwa baada alawu wa mabari ya mwira wa sayida tunisa al-alamin Wainu ubora watu wa shiwansi pia Mwisi kwa jamja alia uka ambajata dea de mtumshi Kwa imama Halu wa utuku na shiwote na mwambesho Aja para mtulilu wa maikur'an Diyamrum wa al-kawthar, inna antoinaka al-kawthar. Ma mufassirin wa rumwa wa murad wa al-kawthar lehim. Fatuma Tazara. Manatini, di wakati ilo ama kwamba makafiru wa ono ama uwana antubaba wa mtume wa kofa. Waja kumrungu wa mtume ama huwa al-abtar, yani mtu ilo ama inasila ya helukuha. Wilo ama kata ama antubaba, wabaka kwa sujolo la tawazi, makafiri wakumlita mtu mabatele ya akta basi mwezi muda shushe ayaja rongwa balaka amaye inna aatainaka kauthar yani ruhuwa Fatima na ulawana na Fatima vawodevani na sila yao iju tsanga yao iju tsaba yao timwambia na armadarsi ya vila mbaleo wantu hasibuluwa ma mazarifuwa liyo dunia wazidi milioni shirin na nsana Inna a'tainaka al-kawthar. Nede Fatuma Tazara. Baada wa mwezingu subhanahu wa ta'ala, amtukuza tena imama Ali wa nanyangu, wakatiru wa makwamba, ajate liyane mbahi wa sayida shababi ahli aljanna, wende mbahi wa maulana al-Hasan na maulana al-Husayn, na uwa ntuhilu wa mamtuma wasifu, arongwa sayida Shabab ahli aljanna wantu pia toka mpevoni masayidu wao ni al-Hasan wal-Husayn wantu kufumorni wao imam alaji para ambale wana mtume Muhammad ajalo la mtumshi wa mtume Muhammad mwana wake ajaza wajuhu wa Muhammad Ikanwa nenyangu mtu mtukufu. Ndivani ulodaye yo. Ifanyishe. Nso mwambia ntomba wakati masohaba. Waja wa maiza mafatuma. Maza ayivu. Mtu mshe. Lazimu achipare harumandolo. Baadhi yao wakawaende meza mtu mwengu wa mbromita. Mungu nmawa Abu Bakr. Mungu nmawa Omar. Na baadhi ya masohaba wakanashintu wakujo namba. Nasio pia kuifanya mbataha mtu mwe. Royale na rieska ba na vama na sfikir tena basi vale mtumshe basi umwana vale kadha umwana aje be wakati ka wandro wendo wa mtaa mtume takako mla shwana ba kwa jim kamta bana mbishi era saa ya mananta marura kwa bia tuka banzilinde amri ya mwezi ngudacho na mbio takati babira muda ole maswaba Autai kama wamfungu dhye mtume Ujito Urongolo amba Abu Bakra kame Ngonumao babo na Omar Na Talha Ujarongo amba he Sibora renda mambia Ali Enda mbromiza Fatuma labda Itongo iyo Ito kubalishiha Muhammad ato mbali Abas nare, kuri sewe wampara imama ala kakurengele jaspanga shahe, katawana, watungia mjitan nanti, taporo muna nmanjilia nambe, barujili ya vani natungo ryo no muhim, doka mbarele rimtaha, Muhammad arlo tena Fatima, na waika kubali. Berisfikir labdo wawe wa henra, labdo to kubaliwa, batibora wa henra. Biwalu wakumjua imama ala, na waika kana nafasi mingi. Jani mioni yae, kaya kamuenda. Mube manaikao sidiu na banafasi zao kasifete. Urataya rutuosaidia imuhimu enda.
Mama alarongwa aono mori mtu akansinzina jabaruso yana jambi ai Joseph na kwevu wakatoka maningia jo harmano lo ungia bintombo ingia sasa yani mori mtu ajabarusiwa watu wale ajabarusa bambi atokwenda ba ike lazima ikabai Kulsaye al-Imam Ali ajajirengeleza Robola Bakao sote islamuza ya pindu ya wema ajivinga enembe za mtu enambara mtu makali harumaludago la umu salama na waka umoja mengonu wa watuwasha tumba mkaribisha Bema mwalu wakataingi ya wako Aja kenti kweza mtu mebeka kenti morhala koka na mtu Uwe mtu iloma kwanga zana mtu mwakofanya tanobishi Be aja na waikasi na maswa Anyamisa ya maswa Kasi na zaorongo Kaptuma maizi Mtuso ya wali Matu yonti mauruja na haja unatumu iloma kwa mwosita ha Romboa dewa weti mtu ukamba utahendu ngo uharadweyo Ketu Ali Apara ya maswa Romboa timnana Fatima Na minso na moru wakatuwa ukamba nkena dago langu nkena ali ya muuja Kwa stijabani Juni hutahe ulote na Fatima teza Tumwa katoa wallahu akbar Atabasama jiviwa Mana akama uri mtongo wakwe hili Ame ito Nungu imja ali ya kama alawa Amjiliya mwana Fatuma Ena mwambia ya Fatuma Kukama ali Ajavani Ajate keleza ukamba Astaha uke mtumshewa Fatma Ruwazi Kajimu Bibu Kajimu Mtumari metene takbira Rabu Allahu Akbar Sukutuha ifnuha Ukayama Ruwazi Kajimu Yenba umora tuwa ili na maenzi kubali Allahu Akbar Yana ajwa bamanahe hahaya Dia mzia karo kwa baeti kubani. Tumwe njali ya ukamba babo. Tumwe salawatu rabbi wa salamu wa alayhi wa alihi ya jakul saamu ili ali maanda babo wa shafanga. Amfungiza ali na Fatima maanda mjisa jema hariyahu la mwambia matina. Denkinga yangu basenda ya uziwele uziwa dirhamu. Arbamia zija babo. Tumwe ajamfungiza. Ali na Fatima tazama. Tabaan hadis nundra na kapa rasuku. Ta ibada ya etumu. Wartojwar la guwe. Awfanya darsi khasatan. Ya inrolo. Na iharusi. Ya Ali na Fatima. Kumuratu mantaraba. Wa antu wa moto wa duwa. Wa katika wa spanya arusa. Ba wazingu. Atorilisa. Ikaramia. Ben Fatima. Yo hadisi mtuzuri watu ujua zoziloma kwa mbali za hijiri Harumwe harusi ya tumambia ntongo moja tu Ayuhu iloma kwa mbastaha rigidie mana nbele za ahali mbele Mbuma harami ya ruwa vetebe Basi msijua za hijiri Suku iloma kwa mba watu mama watu washiwa mtu meliwaja wa mpindi safatuma Ambasi lingwa haruma zifa faende haruma inyumba ya mwewa Tumambia le hadisi moja ya Il est pareil, mais je vois pas. Fatima, na Ali, na Hassan, na Hussein, na Ahlul Bayt. Ne y kamou ki a wa para otukufu. Otukufu, tu ne vois pas wako vinga tuit dam otukufu. Bene y vo aka na imani, na taqwa, na adabu, na daraje y do apaka wasi wantu waka na y. Wene yangu na magali yema na mtumshi arengeleze. Wenda nulu wangu umpi ya zahe, moralo mtumshi afay. Wantu washe wantu meoti pia atanga niha. Wamrengene zajavi kwa basenra harumadago na mnewa zifafa zabimu valendo unziani vala maashijakazi mwana mtumshi
ajam para Fatima balavi wa bale meikai be bae Fatima nguya huyu wetu ya injivi ya tabu mbayo subhanallah baba senda hapa wae Devala mwana mtu mshaja mwambia mati nguya huyu wetu ya injivi msisho tunye Fatima ifanya awazi ya kama watu waduwa kumvika haru mtu wa mwambia hara korengi dagonu uduonga lingu yangu ile na kwetu ya dagonu mvigira awambia mtu mamala mahana mundre mesuru takaregi ya dagonu ya dagonu ya dagonu mizi balare mewasuri yaani watu watu wangu watu wangbalia nguo yae na kwepinda dagonu iji avodayo atuwe nguo ya msharu sile atia ya dagonu arenge nguo ya msharsi na mtamanie mwana kwenu ulio kwa kwamba daja salawatu rabbi wa salamu alayhi ule fatu leo dovu mwana watu watu sikuta fatu kumote ule fatu ala kule hali na kutani mambia ntuka ba al-imam Ali ule mtu mshewae ule umama uwanae masbabu kwa utuku futse na mlibu wa wima maala upara mwende ni bada wafu za hijiri chini wakati ilo mbali imama alida liyo mwana mtashababu na idamu inyombiti tukunti india lazimu lizirege tena darsi na wae nisifikira mba wakati mwende uo imama alia kamjilo mba kwamba kavasi ya kufanyishi mbeleza mtume ila akoka mawai ahawo na mtume ikana muhima muhimu akumbruma dewe vaijato muhiru ametawa minifu akumkita mbele ani vaijato muhita hao ushuja ajabu kana ina na khatwari akumkita mbele ani akumkita mbele Harma darsi ya viravani nchomnani jantu huyuluwa mbakwamba leo sutu ya disiani amba wakati maislamu waja agungwa na imara handa harma ikondo yorongolo badri kabla ukama ikondo ya disi tumambia na amba warabu wakane ya adayo bali dunia ni adayo ikamba kabla ya kondo wako hijira bzimbrenge basi makafiru wala wararu waja Waja taa ukamba wapari wararu mengunu wa maislamu unu wa wane na wao Wala wa maanswar mashabab wa kabil makafibuhu wa luahara liya wambia ukamba haya Na murgulishi wa ntu watu Rasulullah ajatu wa watu wa ahalia Na mengunu wa watu wa lele Da alibu na bitu alibu Wende haru mamrege Mtu wakamba kuja wane na alile de shaiba Weta kahoma. Mwenyeo upanga wa dhulfi karta kamhomesa amkata kabo shtosha. Yui kamengunu matumu za ketaru itari. Be, yui hijiri ija yangeza ishuhu na imama alaka na yamba wei shujaa. Wei kari, wei karegia nyuma. Ili yako rumbulo hukaba alika wasi mtu wa wanaona hae tamshirie na istaba ya zaidi zaidi. Bale mtu mwambiani. Mtuombo hilo mwakwamba kailungu rumbulo. Harma ya ghazwat Uhud. Na yue hijiri baada ya ghazwat Badr. Yani kondo ya Uhud. De yumaki yamba yu mkondo amba ya islamu wakashibwa. Nika washindwa bali hai kondro wa kwe wana ina mnalazimu Be washindwa maana wa maasu mtume Muhammad Mauri mwezi mwa kutawa vidarsi maisha nhao Amba na mfahamu wa nuhukana maasu Muhammad Ijali ya maama inkondro hiyo Vahano ohodwa wailo Amba kwa ma inkondro liya hijiri Mtuma kambi ya baadhi ya maisila Awaye taharmu ajabalwa wambia musishuke Musilawe vago. Jago kana muono mkondro yisa wa makafiru wa shindwa ne musilawe. Otoja kukwani. Adama kafiru.
wasafiri washindwa tareme mbio wa stawa. Watu walei baba mtume daka wambia wahei halma njabala wambia musilawe babo. Wona mariko nreisa. Wanyawo wasenega zmanima walishi njabali washuku. Khalid ibn al-Walid na maura saka kasilim. Akarmu sofu za makafi wawa akabuzwa kwenda. Waona hukama watu walu wakarmu gambe. Wale ni wakua bali ya uvandre wa mengoni walawa. Abuzza watu ilu wa wakadunga manna wawo. Wendo wa vile harma. Ligame lile wapara baadhi ya watu wa ili wararu waka abaka mbaoka amasu mtumebeka waka wengi. Wawawa tongoye wajali ya washuki ya maislamu mengoni. Wajipara mba maislamu mbeli. Waswana na watu wala na watu unuma. Wengi ya mharbati wawo. Taintongo ijali ya mba maislamu wengi. Waulawa na mkondro hiyo. Hiyo mkondro hiyo mba maislamu washindwa. Demi mbunu matu wangaza ili kenda imama Ali. Luka maskuyu wabu mtu wakabule ibiramu de Mus'ab ibn Umair. Basi wakati mtu wazuza zidi ibiramu yende tayimla wa Mus'ab. Dende ndaireka. De Ali ibn Abi Talib. Salawat! Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Basi wakati ndaireka. Mboka tu babo tojua fikiri woni ko kam ta akili ya hukam babalo wantu wapange arengene hukam ibiramu isike monti bana ya shuka monti ya kwa wantu wa shimbo ahirenga nyongoa asiki ibiramu mhono wa poto asiki na upanga ahe mhono wa kumi asenda asuhana inkondo mtu akavige ibiramu ya makafiri na wayasi kamba ono bima islamu wengu wa ulawa ajaro wa hukamba hee halwa mtu atujaane na wami. Kapta mtu wa mangalia. Aja sisheme lezate. Dewa yudi mrungu wa bari mtu wa fahatu una senda moron. Na mtu wa fahu hanyo wa senda pebo. Mbasika basha mtu wa janparavan. Nebe ula sike ibirame makafi. Andiwa katamki ya rongo wa tongo hile. Alishi hunaka amjili ya kamwele wae. Ilkafiri buhulo. Enda mkatashu wa shahe. Apulia na ibirame ya makafi. Takbiri Allah. Allah. Then he saw Shuja. Yom Tweed of Bamba, a cow dream of Sia, Bills of Wizard. The Zahijil Bada. Siege of the Islam or one of the Yangi. Then he got Muslim Conro was one as a can zito. Vaconre Roboloaba. غزوة الخندق أو غزوة الأحزاب يويري ونبني لأي غزوة يهجروا كعبا بعد أمتم صلوات ربي وسلامه عليه وآله أجا أبا aja manana na mayahudi wakabavunme madina maana wakafanya makri wakota wa mungu mayahudi wao bani nadhir na bani kuraiva ndi just kabila za shi mayahudi maana waoneka kama hawa mayahudi kawaka wingi ya mungu lewaka mtume aja maswarema kono. Basi wakati wana ukamba Muhammadi ana majama adui ya Maka. Aja wabuzushia wa umayahudi na hiyo mengoruma za amba za shu yahudi. Odu wa ima, wende watia fitna, zaidi zaidi, wende wa marusan wa Maka, wende wa mbaba hei. Muhammadi ule tula aja vali asira dimu. Wanyu kasiru venzanyu, wasi kasiru venzanyu. Kamu jera tanganyisa piya uwarabu na asira tanganyisa zipia zimbufu. Reda na wana na waimbara moja na mangamiza na ngamiza na edini yoreti ya kifu. Ikai asli fikra ya lawana na yahu. B. Quraysh Abu Sufyani na wawaka makanaka tu wako kiaba Muhammadi.
dinia hisranga waona ba yofikira nje kulusahi wa yimi watahazi kabila za sharabu za mbali na mbali wenu wa wali sinza Muhammad waambia ba yelazimu muje renda mbreme kondo urungodwa mana yodo wengi anga wafanya jeisha mawarabu kwa waporo kia jeishi morbe wangu wapara 1024 watu wapara 1024 warabu kwa jeishi morbe watanganyika hai fitna ya maahudi kukutile kureishi tukutilu wa jari na mburi yelewe yanuari nena kabila za sharabu za mbali na mbali kula kwa jilo na mauwa wanizi wakweri wawaja wasaidiwa wala wa makamba wasija madina kwa sijo wana mwana mkono wasijo tinza maisilamu watieki fusilamu nanu angamite dinba mana wasijo wakaba maisilamu wali wama dina wa wapara gaku alfu saba, alfu kum, narumwe wapara alfu kum beha lwato shina wa wanena alfu shimi basu wakatulilo bakuwa mbade wala wa hoho wataweza bazo kula mtu anawahe wa mtu wa mbaozi kabari kabari ija timiwa suili ya mtu babani uwarabu na uwakini wa mbeli na Quraysh Abu Sufyan wavidi jeshi wa wapa wasika shudu wananayo aussi j'avais un amba aujourd'hui qui fou na wama jawanzi ya mwasi katu mtu memori anda hali ya kaketi azayi maswaba msifanya jezi manazi khabarza jatuka mkhabarza kana shaka yanizu khabarizu yona yaka msifanya jezi wahuria, matawasiria tushinda ruwane kartushinda, silamuji, sibakir, spanyatim baka sohaba baba mbawe aslihe tumarawu esalman al-farisi yani aslihe wei wash farisi yani wei wash iran wakato ya koro ula tini farisi amambia mtu meukamba ya rasulallah hatu bobo waijenje ishimu wakuhalula baatu kawasina ushindi wa huwana nayo wasufanya khandak ya nwasuti mbaka nali rubofu amba watu walu waija kawashinda utia utie ukamba washie kanalewe waje tawarupare baba na ikamsona amba hiyo fikira njema basi narangalia uvaamilu amba kwamba ritozia maana de uvaamu watojua waje wengi rifanye khandaki yo njuma ali mana ti mujo madina alo wakava waka uvandre amba va jabal waka to vira amba jabal waka uvandre amba waka mazamba valio mimse endre na yue kanzito hawa ukaba wavire me uvandu waka amba de uvengi jeshi nyengi yue choje je vire njuma rongo kasinaringi ye kazi na ikana wakatu wa baridi na madina baridi ya madina hii wasiraka anazombo kwa suiju yungia karma ya miba sona yangu mtuma jato ya amra bahaya mana wana maine fikra ito shimeo kwe labda ala kulhalu watu anrisa mtuma nisa maswaba wavula kula wavula kiasi ya utimba ikhandaki na akati ya kutimbwa wago haijiri tomu nyengi maajiza nyengi na karama nyengi kwa hile uvaa nusikume kwa masuku kwa arema ipike arema abwe taito wa matati mtumara mwamba mwezi mwa ato jaalia asirbuli ya ifaris na irumu na wakati uo dunia nizu zikade dawla nukwafu zaka dunia tabao de ma munafiki wasrungu wa bahar muhammadun utisara vani mtu asiri ya tawkama mle na njyo shu na jasra mya marir tu na rata uliye yifur sur taalina nairu takbirillah ala kul hatu mtang
mbili balite Qur'ani ila mbia ukamba kazio ikanzi tu wantu wakufanya azimitsa nana uku au tsimba ikanda kiyo mana kabaka shwara lagini ije parabara waka tuwa waka tanza nanka waka tanasha wala shengi anayangu wa ukiya mwe barzange وكان يعصب على بطنه الحجر من الجوع انا بمتومي اكاكو فنغا ارمي مين بياه ماوي من الجوع حسب بيانزا بس مو جوع فهانو ينكونغو يو يابر وانا يجير وانا تموي يو برزاقيتيا دي بابو كاتو وانو بابو تسي بيخاندا كي ما نما سو ابا وامتومي وتافاني هزوانا نانزا وكورنغابو يمتون كي ارمي مين باوتو الفنغو هالي بس يبقى مصابة ما يسمتم يا رسول الله وانتول يعني بس ما يسمى بهانون بيباني نزيد تيبارا وكتون تما وابولي عبارا با ويابي أتيا ماوي نايمي نايكاوا نيا وكاتيا موجة ويجي ويا كاتيا مايمي ديلي من يبرزا يهرم ويكبولي ما ناي بيباني يشبنا كان يعصب على بطنه حجر من الجوع أسباب ينزع على كل حال وجدتي بخندك كيس وشينرا الحمد لله جيش جدي وصول وقد واجه نعرب ولي ووكا وكا واجواج وطوغي ولي نوهم بي ولي يتجوه يعزيا يعني يوكا يكا حرم زنزيا زنبون رزاو ورابو كابورو جوه دون يخندك يو ووهيني وامرسيجا وانوانين كونو حرم موجي وطينتي وانغاميجي sawa wengi jeshi mi alfu ya wanadamu dawali wasiba waja wajipara mbeze khandaki sifanyati yani itiwa na mna ukamba mwanadamu kashiro ukamba ashidze farasi ya washuke tahee ikabasena bali zihiji ambaba wako la ambiyo amba wata waje beme islamu wajo na materi ya wakovuti Nukuntani mwambiri, jeshi yu wakatiaja wanadamu wengi, watu wa Madina wari, kutani hirambi yamba waende, wakona mori zilzali ni ya washukia. Yani khaufu ni ya kaangia. Mana atuwa ujeli wakaangia, wama zako ni kaisa. Bintu wailo mwakwama denza mwambiri ni eleke ande hadisi ya tuyaneo. Duka maharuma makafiri ya ibao. Bakafir bovu bako jilwa namba waye mtu shujaa mwanizi mlibawa alzina laha ko jilwa namba rogola amru ibn abdud laana tullahi alayhi yana ko jilwa namba waye mingun mwa rabo watu haho huma mercenari wa bahaya jago kana rogola baka atahar mwinkono ya badri wa jago yani kiasi yake na wayani ya basuwa na mkondro ndomo ili ya hukaba asenreta para meislamu wananao imtaamisha washa para kaspara nzia vingi farasi ya urhula makadu gamana labda na akrama ibn abi jahlina wanjuwedi wede wazungu hawa angali ya dhelwa para maavahanu amba ikanaleka ya buha hambufu watoshina wayohe washie atawaje upande wa mwingi kwa kwamba maislamu ndio waliohuru au shujawai ajare ile tie farasi yale angalia mabavani wala reme hisabu zai kwa sahi reme shot ashi tan ashi khanda kile awasibu vando lelo kwa kwamba maislamu ndio waliohuru na maislamu wa hule wa mbali ndio wasona tongo zile Yani mbevo tumaba na islamu wa siru nitawaziri ya Amri ibn Abduhuda ibi Batawa sulule na ifarasi ya Ashe meleja ma islamu Wambia hali wa mtu watu wa humunu wa juwane na wami Yani aja darawu na islamu Amiri Muhammad Antole ya mtu aje basi na hika kwelu. Musulungu wa hukaba harumanyu wa mtu atofao.
Asingia de pevona wasim klatro fase na moron hana bajem tuvan kasa hajun kabin. Utuma buzana le maso abaye. Awambia madenda la wao enda mrenge amru. Na boma swaba pia wao ila baadhi waka uvanolelo kwamba devaka mintende. Tumakabele baadhi ya maswala roho wa mawake huo wakati utupia nyamisa izitwa tumara wadende ndo mbarizu kavanyo wa mtu Ali ibn Abi Talib amwambia mtu tewani mtuenda na mbarizu kato Muhammad amwambia innahu amru. Je crois qu'on joue un peu à Chia, je vois. Ou des Amr ibn Abdoud. Na Ali Baba, on a un peu. Tu m'as rendu à Maravin, Kavassim, toi, tu connais Katsili Ali. Tu m'as rendu à Maravin, Kavassim, toi, tu connais Katsili Ali, n'a rendu à Matsuena, et n'a pas mis. Au Katoum, tu me salawat, Rabbi, wa salam, wa alayhi wa alayhi wa alayhi. Ajam kindi sawa ye kemba yae. Yani mtume da mreme kemba. Amba na upanga wahe. Upanga ilo mbokobo ujulona dhulfiqar. Mtume ana hadisa rukwa bala sefu illa dhulfiqar wala fata illa Ali. Yani kabasu upanga bora mardo upanga dhulfiqar. Na wako ujulona mardo upanga wa Ali. Na kabasi fatamana mchashabadu bora morde Ali. Urunguzi wa dhahabu ino mkwamba mtuma urungu harme haki ya Ali. La fata illa dhulfiqar wala saifu. La fata illa Ali wala saifu illa dhulfiqar. Mtuma mba upanga. Amsopelea. Imamu Ali ya imi. Kwa katulilo mkwamba imamu Ali ya ima. Un homme par Amr ibn Abdoud va l'aller. Tu m'as renvoyé, mais kharaj al-islam kulluhu ila al-kufri kullihi. Takbirullah. Allahumma akbar. Allahumma akbar. Allahumma akbar. Allahumma akbar. Allahumma akbar. Allahumma akbar. Allahumma Mtume ameta kwamba Imam Ali hula yeye wale awakili Uislamu na Amr ibn Abdul aswakili pia ukafiri. Katoa Ali na waende waende ndio yaye. Aende tambara Amr na yapa na ifarasia. Amr mjisa wao deni mba wana Ali ibn Abi Talib. Mwambia mba hii baha kamanza nwangu. Regia ustahe wa jana huwa. Mba mama Ali amambia babi wawe baho kaka manzani wangu. Kato mama Ali amambia tikia baru ushemeleza ama wawe kutawzi wa bainato mbili ila wawo kubalu umoja. Zo kwenu. Amra rumba maezi zo kwenu. Baba sio mimi suudi. Suudi ya alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Baba ni shayi jenna kutani ndunge tokanya wale tilu. Kaona tokia ngina rongo. Ama baba hara shuka. Jurwani. Emakati. Mama ala mambie ndongule. Kiburia mwenyewe imgia mba mwanaona tantezeshe na shuku harumu ifara hahanye saba wana mbufu na urongola variwa ya me menchungi handa wala shuka renge panga hareme ifara si haiduku ya mindu ya mine maramoja variwa ya ukamba aireme deshitwa yani hakuyanga mita mambi ya ali ukamba wantisiregia hule na amiti na ushindwa hure mna mremeo moja na gabite farasi mimi nitakaa mtashukuru gani
asirazo mozanvinga kontro wangiliana wangiliana mwezi kudajoza eji maisilamu mahulu wa sona tul jifuli hea jifuli hea tamtu anfasiki Allahu Akbar simkei mama la reme takbir katuantu wa kei takbir wawajua wa hukaba mazaza wa hijirizi hijirizi lele hukaba mama la metamlaza kama monti abakuba wa asbaba wantu wa sona mbali mbali wantu wa sumona amro wa monti na imba mala imi amkabili ambaso ina ina mbuku wa shutwa shaka aende tamkenzilia basi jo mbuku wa shutwa wantu wa sumona imba mala imi amkabili Kasi hichiri chiri. Aimi, razi ngi mwana shteku. Vode aregea, aina msinze chitosha. Ule le, alibu na mikuwa. Mchoni ilo kwa kwa mbani ori sprega. Baba mwana mza. Alinto mwambia ni mbaada babu imama Ali. Ajati sumba hii, basi paleza hijiri chiri. Ruhono umre mmeta adupu vali wende wa kumuwa tomso sona uregea kwa mtinza alupo vali naida mansi mtinza anjimare yani jeta asira wabutu uluhukamba wa muhu mtinza ama jeti jasra chukamba cha mtinza fisa mili ila nini naregea rabzita za asira zidarie ikamba li randu mduku wa shtoshai selo mduku wa tiri asira beselo mduku wa baje jihadu mfisa mili Allah. Watu rongwa na mwazile ilo mwazile kwa maswahaba. Basi wakati kandwa jasimla kwa imama alwe ya rungula teni. Kalia, mengon maswifa zile zile mwazile kwa maswahaba. Kalia babu khaybar. Mba mwiniyo arurumwa mlongo wa khaybar. Basi wanyujuwa ni hadithi ya khaybar. Zimbuti ya niyo tu. Yani khaybar yo, uka mwishimli mwazile. Bewa nguwe wa koketi, babu ni mayahudi. Wakaende, wakofanya na ngomeza, wa moralu wafanya, wa daima ni yahuji hafa. Basi mtume salawatu rabbi wa salamu huwa alai, wakatilu wa madi afanya sulhu al-Hudaybiyya na watu wa Maka. Katako regi ya babu, na alawa masena na wadhibishe mayahudi, awa kie adabu wa ilomba, wadu wakatia skitna, wakata wa mwena wa Muhammad. Basi waende tawasil vangawara mulotini, khaybar. De khaybar moral wenye wakati anti ngome yani mujuka na ngome daza bali ya bako kababu na zaula za watu jua baki ta mezi na mezi na mezi basi mtuma wakatawa sulgona ya vige jeshi ya urumulwa mba wakazaidi ya watu alfu na katuwa sulgabu tukia handa mtuma mbelea aungil zambeli Abu Bakr radiyallahu anhu tuma mbaibe ramo ambana uvama na yejesha maida abuwe ikhaiba Abu Bakr enre kashira aregea danmana wa yahudu waka wakuka ujuna materi yao na zizo maislam kawashida waida tawakua sikia vila ambele haoma umayere sikia vili kashira sikia raru Tume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Andisa umeza mbame islamu. Maori wanrisa wanashaka wasi lemewa lemewa. Levanu wakie hadithi liru wa kwa mamiya wa maislamu. Ambala untuyanna raya tagadan li rajulin yuhibbu Allah wa rasulahu. Wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Ambame sumtuvebe rawini mungu ilu wa kwa mba. Wayo mwenza mwezi mwuna mtume wahe. Na mwezi mwuna mtume wahe mwenza. Na waya sena ayendabu wa khaiba.
يعني مزي يفتح الله على يديه مزي بتوقي خيبة خيبة مهونها ينبغو جويل وبقوم بجمعه تيرومو ينبغو يو كتولي جيم كلهم بقوم تمانيكا مسكوي يجي وايد أبارو تكوفا بويل أتصحولا تان وهي مسكوي وصل أسميه وتوسيدنا فنيت أجوت أتصحولو لو أقولوا ميرا يا أبو بكر توا كابولوي ومر توا بولوي كواشينا وريجيا هرم رواية يا الإمام أحمد لا رواية زلوا بقوم بزابا بنا أنا زنورونغو أما بجمع كان جيزا Arumwamba, leisa bifarra. Yani mtumtumba wa nisemera mtilo matwele na kwekheba wa leisa bifarra wala timpato tawao. Kati mtumashe wa suwi ajasa gali ya maislamu wakwa sidida wa udenda toko loyo ajaro kwa aina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ali hali na hali yake uyumao maana akazibia macho macho ya kumoja takapo hasibu ama wempo ujuhulo dhama na siku hii akatoa shemeleza tami tami ya Rasulullah mtume amwambia ko adaija mtume ajatia harumaiza za himari yahi amvaha ya macho macho ya muha ya parashikani nyongo siku hii akatoa mtume arengei beramu aibisi أمنوا كموعي أرجعم تكاد بشيء على ما بي أنرا أتوازنوا بس وقتي ما ماله ليه جيش تواص في ديواني لما قام بديواني كونيا كونيا ما موصليا ما يهودول وهرمزي وجمع زاوية من هرمزي كورا وسبط زمتره إما ماله ليه جيش أسد أفوتي وار رمولا بتهوري ما كارما Beto kwe kamzi ya imbeta shebeleta ukama na ikazo za mpara Hamza zisimpara leone na zimpare beti siregia lima basi kinga ya haka na imbeta ile umata imla wa miono na jipara na upanga umoja kode vahano mtu ilongo kwamba wa mwono imamala lawa angalie milongwele ilongo kwamba na ili uvale ajilie milongwele baru watu kasi joza hiji tale weyo karamame zi wambayi arurumu wa mlongo Aibu ni yani. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Aruru mungu wa tuwa tena de wo kamda urumia tabu wa ho ma Islam wa hiyo mono. Dede bana ili wa matini. Khali abar khair. Mwenye ururu wa mlongo wa khair. Mashallah. Ma Islam wa hiyo babo do ni washireti. Moja mego mama saba rogo bakati mlongo woi mama la uvuta hoko wa mina ntu saba la wa bari tsara utuje kala shida la utuja Allah aruru moje Allah ala dale uka basi ntu wajo kaba siria ya jirote niyo karama mwezi bilo mkwamba la mtamani ala kul hal za burungwa nyingi za ile kana na mama ali na mwezi ngo atorve force wa kambo wa benze rimsome rimjue ile pare registers Mwesi kwa tojalel ke mingun mwantu ilo mwakomba lewa venza wa yama islamu. Ara jalel ke mingun mwantu wa tukuza wa ahli ya mtume. Ke mingun mwantu wa venza wa ahli ya mtume. Tara imregi ya mungu. Renamba na markali ya radhi ilna kusamia wa mujibu. Wa sallillahu ma'ala sayyidina Muhammad. Wa ala ahli baytihi tayyibin al-tahirin. Wa ashabihi salihin. Wa sallama tasliman kathira. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakum.